Mazungumzo yangu na Jonas Mkude, kiungo wa Young Africans, lakini unaweza kumuita Casemiro. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini kubwa sana. Huwa unaianzaje siku yako kwa ujumla yani unapoamka? Siku yangu kwanza kabisa ninapoamka namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniamsha salama. Nitaendelea na tiba zingine ambazo zipo labda nikiwa kama vile kambini, nitafuta ratiba zilizokuwepo kambini kama nitakuwa niko nyumbani, nitategemea nini ambacho namu kifanya. Jino lako la kwanza ilikuwa nini? Kiacha na soka yani cha kwanza ambacho uko unatamani mimi bana nataka kufanya. Kila ambacho uko unakipa nafasi ya kwanza. Nafasi yangu ya kwanza ilikuwa ni kusoma. Hiyo ndio ilikuwa kitu kubwa sana kwangu. Na ni mchezaji gani uliyempenda zaidi kabla ya kuanza kusakata kandanda wewe? Mchezaji ambaye nilianza kumpenda ni mwenye kazi moja. Mchezaji ambaye kwangu alianza kunivutia kwa kipindi ambacho anacheza mimi sisikizi pia. Nani ni mpinzani wako mkubwa? Yote nikutana naye uwanjani kwa wakati ni mpinzani. Katika soka wewe mfano wako ni nani hasa? Kwenye kandanda tukizungumzia kandanda yani. Kama swali la kwanza uliniuliza na jibu nilokupa ndio wewe huyo mfano wangu wa kwanza ni mwenye kazi moto. Basi huyo huyo anaendelea kubaki mwenye kazi moto. Na je, ni mlo gani unapenda kula kabla ya mchezo? Inategemea mchezo ni muda gani. Kama mchezo utachezwa basi saa 1 usiku muda wa kwenda kula mchana, naweza nikala ratambi, niseme spaghetti na nyama, hivyo. Huwa unachezaga chezaga yani unaweza ku dance. Hapana, sio mpenzi sana hivyo vitu. Uwezi. Huyu ni Faridi. Unapenda ku dance? Hapana, sio. Kabisa. Sio style yangu. Hata mapiano kidogo? Hapana. Piga basi ile kidogo. Basi. Kabisa. Unapendelea ile mbali mbali ya soko endelea kufanya nini sana? Mbali na soka mimi muda mwingi napendelea baga kama nitakuwa niko nyumbani nikicheza game. Labda na kucheki movie, hicho ni kitu ambacho nakipenda sana. Okay. Asante sana. Shukrani.